Mimi wakati niliitiwa, niliambua ni step down, nilibembelezwa sana. Kaambiwa napewa kazi, nafanyiwa nini. Lakini mimi nikaambia watu, mimi sikuwa natafuta kazi. Mimi sijakuja pale kwa sababu sina kazi. Mzazi na Seli mnajua, au Flash anajua vizuri, nyimbo zangu zinafanya vizuri, sio Kenya tu, hadi nje, you understand. I'm earning a living, unaelewa. Kwa hivyo sio kazi nilikuwa natafuta, lakini kuna wakati unafika unaangalia sio about pesa sasa, ni about watu wa kwako ambao wanateseka. You understand. Wakati wa COVID nilikuwa nafanya feeding program na Bahati tena foundation. Na nisikudanganye, kuna wakati nilikuwa napeana chakula, kina mama wanapigania unga ule wa 1 kg, the small packet. Natoka pale nimeumia, you understand. Unaona kabisa huyu ni kama mama yako, sababu mimi mamangu aliaga nikiwa Mathare. She died when I was in Mathare. Kwa hivyo unaangalia, unaona, ingekuwa ni mama yangu analilia au anapigania this packet sababu ya shida, ungefanyaje? You understand. And that's why I made a decision. Nikasema ndio, watu wengi wamenikujia na offers, they want to pay me, they want wanipe hela ni step down. Ushapatwa? Sana. Ngapi umepotiona? Kwa mamilioni. Nimepewa mamilioni. Milioni kangapi? Yaani hata 50 nimepewa. 50 million? Yeah, nimepewa. Ukaambiwa chukua hii 50 million sababu mtu anajua akiingia pale amepanga kuibia watu wa kwetu Mathare. Ndio sababu ana. You've been offered 50 million? Mimi nimepewa 50 million. Na nani? Ah, so vizuri wewe. Si, yani ile offer mimi nimepewa, watu waelewe kwa nini napigana. Moja na wapinzani ama watu ambao wako juu. Wapinzani. Kwenye hicho hicho kitu. Eh. 50 million ndio. Unaona imefika mahali wameona huu mtoto aongelee, wanasema huu ni mtoto. Hata usikizi. Ngoja. Ndio sikiza nikwambie mzazi. Wanaona haiwezekani.